Mimi jina yangu naitwa Peter Kinyajui. Nilitoka upande wa Kiambu District. Ni kanja ya Magari na niko na miaka zaidi ya 20 tangu niingie Magari. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi ya kibarua barua. Baadaye niliandikwa na Magari Mental Hospital. Ndio nikakaa. Kukaa hapa ndio 2007 tukaanza muungano. Muungano tulianza sababu ya utabu tulikuwa nazo, na kwa wakati huu naona tumeendelea sababu tulipata maji ya kuuza. Tunatarajia tena kununua shamba. Tulikuwa wengi lakini sasa tumekuwa wachache, lakini bado tunaona bado tunaweza kuwa na kufanya kitu.